Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikiwa leo ni tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2021. Tuko katika sadaka ambayo imetolewa na ndugu wa mama yetu Saada Amur Al-Habsi. Saada Amur Al-Habsi toka Oman. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, huduma imeweza kamilika vizuri, ikiwa pia ni katika kisima nambari 40. Kama tulivyotangulia kusema, sadaka hii imetolewa na ndugu wa mama yetu huyu Saada Amur, Saada Amur Al-Habsi toka Oman, chini ya usimamizi wa Al-Khairi Community katika kijiji cha Ngulu, kata ya Ngulu, wilaya Igunga, mkoani Tabora, Tanzania, kisima nambari 40. Alhamdulillah, huduma hii ya kisima imeweza kukosti shilingi 478,000. Imekosti 478,000. Pia kisima chetu kina urefu wa futi 27. Alhamdulillah rabbil alamin, huduma imekamilika vizuri kabisa. Na hiki ndio kisima chetu kinavyoweza kuonekana hapa. Shekhe, alhamdulillah. Shekhe, unaweza ukatuchotea maji hapo. Alhamdulillah, huduma imekamilika vizuri kama inavyoonekana. Na hawa ndio baadhi ya wakazi wa eneo hili ambao wamewakilisha watu wengine ambao watapata kutumia sadaka hii ya maji katika eneo hili. Alhamdulillah rabbil alamin, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili, huduma imekamilika vizuri kabisa. Sasa subiri kidogo ili tuone maandishi hapo huyu. Alhamdulillah, maji kama yanavyoonekana ni mengi, mazuri na meupe. Namshukuru Mwenyezi Mungu katika hili. Chota tena mengine ndo zijae. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili, maji yanapatikana mengi zaidi. Basi Al-Akhi Nasor, kwa niaba ya watu wa Omani ambao wametoa sadaka hii, na pia kwa group mzima la Al-Khair Community, watu wa eneo hili wanakushukuruni sana kwa ihsani yenu, sadaka yenu ambayo mnaitoa katika eneo hili. Wanasema wamala na ala annu jazikum, hawana chochote cha kukualipeni isipokuwa wanakuombeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala aweze kukulipeni kila la kheri kutokana na sadaka ambayo mmetoa katika eneo hili. Nasi tutasoma Qur'ani, tutasoma Al-Nashrah 1. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa kila herufi ambayo itapatikana katika sura hii, basi Allah aweze kuwalipa thawabu wale ambao wametoa sadaka hii, pia sababu hizi ziweze kumfikia mama yetu Saada Amur Al-Habsi, kwa sababu ndugu zake wametoa kwa ajili ya mama yao, wamemtolea mama yao sadaka ili na yeye aweze kupata sehemu ya fadhila kutokana na maji ambayo yanatolewa katika eneo hili. Basi tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutulipa kwa hili. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al 'usri yusra, inna ma'al 'usri yusra. Fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma jamilna bil afiyati wa salam wa haqqina bi taqwa al istiqam wa idna min mujibati nadam innaka antas samiu du'ai ya rabbal alamin ya qadhi al hajati wa ya kafi al muhimma. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba uzipokee nia zetu ya rabbal alamin. Wale ambao wametoa sadaka hii hapa ya rabbal alamin, basi walipe kwa nia yao ya rabbal alamin.
wakinge na kila shari ya rabbil alamin, wakinge na kila mitihani ya rabbil alamin, wakinge na kila fitna ya rabbil alamin. E Mwenyezi Mungu wape kheri za akhera na duniani ya rabbil alamin, waongeze katika njia zao za kheri ya rabbil alamin. Allah tunakuomba kwa rehema zako ya rabbil alamin, kwa fadhila na baraka za sadaka ambao umetoa katika eneo hili ya rabbil alamin, waondoshee maradhi na matatizo na dhiki katika familia na maisha ya rabbil alamin, wao na kizazi chao, mama zao, baba zao na ndugu zao wote ya rabbil alamin, wakinge na kila mitihani ya rabbil alamin. E Mwenyezi Mungu kwa utukufu wa sadaka hii ambayo imetolewa hapa ya rabbil alamin, jaliwe ni sababu ya fadhila hizi kukutana na mtume sallallahu alaihi wasallam ya rabbil alamin. Na pia rabbil alamin tunakuomba kwa fadhila hizi uweze kuwalipa janna ya rabbil alamin, wape pepo yako ya firdausi ya rabbil alamin, wakinge na mitihani na shari na hasidi kila na balali linalokuja mbele yao ya rabbil alamin, lile ambalo wanalijua na wasioyajua ya rabbil alamin. Hakika wewe unayajua asili na ya dhahiri ya rabbil alamin, kwa rehema zako na baraka zako ya Mungu wenye kurehemewa ya rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa alihi wasallam, alhamdulillah rabbil alamin. Shukran sana, tunashukuru grupu Kamila Alkhairi Community kwa niaba ya watu wa Oman. Mwenyezi Mungu aweze kulipeni nyote kwa pamoja kila la kheri na kulipeni pepo. Allahumma amin. Wa ilahuna salamullahi alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Basi mama, mnaweza mkatumia maji mkabeba mkapeleka, na wewe mzee mwenye nyumba, maji hapo ndo kubwa, unaweza kuingiza ndani kwanza kutumia inshallah. Shukrani. Mayo. Basi shukrani sana. Kama inavyoonekana hapa, ikiwa hii ni sadaka iliyotolewa na ndugu wa mama yetu. Hawa ndugu wamemtolea mama yetu huyu ambaye yuko Omani, anaitwa Sada Amur Al-Habsi. Sada Amur Al-Habsi. Sada Amur Al-Habsi. Kwa hiyo ndugu hawa wamemtolea mama huyu ili iwe ni sababu ya wao na yeye kupata fadhila, kwa sababu ni moja ya kuwafanyia takrima wazazi. Kwa hiyo mzazi unapomkirimu kama hivi, basi pia unapata fadhila kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo Mwenyezi Mungu anatuambia, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wabil walidaini ihsanan. Mwenyezi Mungu ameshahukumu asiabudiwe mtu yeyote isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, na wazazi wawili wafanyiwe wema, imma belughanna inda kalkibar ahaduhuma au kilahuma. Wema ndio kama huu, pina anapofikia mmoja lika la uzee, mmoja katika baba au mama au wote wawili, basi wafanyiwe ihsani. Na kama hii sadaka kuwatolea wazazi hali ya kuwa na wao wakiwa hai ni kuwatafutia chumo ya fadhila kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi nanyi Allah akulipeni kwa amali zenu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa billahi tawfiqi.